مولا سبحانه وتعالى amekupatia mali, amekufanya tajiri, amekupatia afia, amekupatia akili, kisha kuambia مولا سبحانه وتعالى hizo akili zako, hiyo afia yako, hayo mali yako tumia katika njia yangu. Mali ni yake, afia ni yake, nguvu ni zake, wewe aliyokuumba ni مولا سبحانه وتعالى. Kisha مولا سبحانه وتعالى ni mushtari, yuwanunua kwako hizi vitu, yakuambia hizi vitu nilizokupatia mimi tumia katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusomea, tuambia inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum limadha bi anna lahumul janna, munipatie mimi mali yenu na nafsi yenu, muwe tayari mimi nikisema kitu mufanye, mimi nikisema qala Allah useme labbaika ya Allah. Mukifika daraja kama hiyo, wangojewa na janna.